sasa hiyo it can't happen. No my brother, hatupangui. Huyu jamaa hawezi, si ati anaweza funga choo. Hapana, si ati hawezi funga choo na wewe unafungaje choo. Hawezi funga choo bana. Hawezi. No. Unafunga choo aje bana. Kwani umekuja kunipigia makelele? Hawezi, hapana, hawezi funga choo wewe. Umekuja kunipigia makelele hapa. Nani anafunga choo aje bana? No choo. Sisi tunakaa kwa plot yako. Kukubali hiyo siwezi kukubali, kila mtu ajenge choo yake. Kila mtu ajenge choo yake. We can accept that. No. Kama si ni tenant wako. Hatupangui. Hapana bana. Namna hiyo? Huyu jamaa anafuta. Tuache kelele. Amwezi kutoka mtu hapa, mtu ajenge choo yake. Na pia wewe hapana, hapana. Mtu ajipange mahali anajipanga. Hapana. Mimi mwachane na mimi bana. Fungua choo. What is the problem? Fungua choo. What is the problem? No, hiyo hatuwezi kukubali. We can't accept that. Mtu ajenge choo yake, akuja nisumbue vile anataka. Lakini for now hii choo ni yangu. Hii choo ni yangu, mtu ajenge choo yake mahali atajenga. Mtu akikazwa afanye. Hii choo ni kama umekazwa, hiyo ni shida yako, wewe aenda ukajue mahali umekaziwa. You, that is your problem. I can't accept that. No, hapana. We can't accept that. Hii choo ni yangu, mtu ajenge yake. Hii plot tunaishi hapa kama ni yako. Sisi kama tena tuko na right. My friends. Kama ni aje? Ndio. Tuko na right ya kutumia choo. Ah, mtu ajenge choo yake. Wacha kusumbua na fungia kwa choo. No. Unafunga choo. Wachaneni na mimi my friends. Mimi nilijenga choo yangu, mtu akitaka yake afungue vile atataka, wewe ujenga choo yako. There is no problem with that. Namna hiyo. Sisi ni tenant. Wewe tuache kuzumbuana bana. Tenant namna gani? Hapana bana, wewe tu hapana, wewe. Wachaneni na mimi bana. Tutahamia hii plot nyingine sasa.